Asante sana Mr. Speaker. Mimi ni Nuru Okanga, kijana wa Kakamega, Horera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA, elected 2027, Horera Ward. Naingia kwa mada, Mr. Speaker. Nitaanza na mada ya Mama Kawera Mwangaza. Mr. Speaker, hata kama mimi stoki Meru, but yawa ma MCA wa Meru, wako na ujinga sana. Huyu mama amepelekwa kwa Senate mara mbili. Senate ikimwambia aende afanye kazi. Mr. Speaker, ni kama kati ya Munya na huyu mwingine Kiraitu Murungi, ni kama walitongoza huyu mama akawakataa. Na ndio anamsukuma aende nyumbani. Katiba imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027. Kwa nini huyu mama wa Meru anapigwa vita? Kaundi zote, tukienda ama Gladys Wanga amechaguliwa, Wavinya Ndeti amechaguliwa, Anu Waiguru amechaguliwa, atujaona vita kwa hizo account. Huyu mama kwa nini anapigwa vita? Account, imesema account, wana we ujui siyasa kuliko account, we ni mzee nda jubani. Sisi ni wajuku wako, unapishani na sisi, unapishani na wajuku kwa nini? Pia rinja nepogema, don't be a stupid. Mr. Speaker, kaundi zote ambazo zimechaguliwa na wamama, Meru ndio kaundi ya kwanza imepeleka huyu mama kwa Senate mara mbili, kesho ni mara ya tatu. Mimi nataka niambie maseneta wetu, saa hizi wakati wa kuimpeach magavana, saa hii ni wakati wa kazi, muda haiko, IBC haiko. Kama kuna mtu anataka kiti ya Kawera Mwangaza, awe Kiraitu Murungi, awe huyo mwingine mwenye wametaja anaitwa nani? Munya, mungojee mpaka 2027, pe huyo mama nafasi. Amechaguliwa na chama independent, alienda kwa vyama zote zikamnyima ticket. Akachaguliwa na independent, na huyo mama akachaguliwa na wananchi. Ati kwa sababu huyo mama alitengeneza barabara moja, akaweka jina ya bwana yake. Makosa iko wapi? Nani anakombuleni Jaramogi Oginga? Nani anakombuleni? Mbona huyu mama ndiye anasumbuliwa? Mimi nikiwa hapa Jakaranda, nataka kuambia ma MCA wa huko Meru, nyinyi ni wajinga sana. Kwa nini mnapigana na mama? Na ma MCA wanaume wale wako na makende kama mimi, hata wana adabu. Kila saa huyu mama Kawera Mwangaza. Kila saa Kawera Mwangaza. Miezi mbili kisha Kawera Mwangaza. Kwani mnataka huyu mama nyinyi wote au mu MCA mtafanyao na nchi kazi saa ngapi? Kama hamtaki Kawera Mwangaza, na Kawera Mwangaza alichaguliwa pamoja na nyinyi, wavunje hiyo assembly yote, mwende nyumbani. Mrudi fresh election. Kama Kawera Mwangaza ni mbaya, hata nyinyi ni wabaya. Sisi hatutaki ujinga kwa huyo mama. Na hatujai ongea hiyo maneno kwa hii bunge. Imefika wakati ya kuongea na huyo. Tuambie huyo mama mumpee nafasi afanye kazi. Na yule MCA hataki kufanya na kazi na huyo mama. Pack and go home. Wacha mama afanye kazi. Mama amechaguliwa na wananchi, na alishinda na kura mingi. Mr. Speaker, si jambo la kawaida. Usimame kama wewe mama independent na ushinde kura. Governor, hapa Kenya si rahisi. Si rahisi. Hiyo ni kuonyesha wananchi walikuwa na interest na huyo mama. Wameconfuse huyu mama paka mama afanye kazi. Atajua kwenda Senate ama atajua kufanya kazi? Nataka nionye ma MCA wale wameungana, Kiraitu Murungi na Munya, mwachane na huyo mama. Mumeoa. Mumekuwa kwa government for long. Sijui ni nini mnatafuta kwa huyu mama. Wachaneni na huyu mama kabisa ama nitawakujia. Hey. Mimi one on one itaendea Kiraitu Murungi na Munya. Juzi mumetengeneza mbolea fake. Bwana mkiongelewa. Kama kuna mtu inafaa aende nyumbani, ni yule aliunda mbolea fake. Alikuwa nani? Dinturi. Huyu ako bado kwa ofisi. Lakini huyu mama mnamsumbua. Onyo kwa MCA. Onyo kwa Kiraitu Murungi. Onyo kwa Munya. Don't be a stupid Munya. Be a damaged person.
tuelewe katiba yetu ya Kenya imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027 wakati wanaitisha uchaguzi. So hapo, Mr. Speaker, I rest my case.